Kijana Gangare, nimekuja hapa na Steven Kalonzo Musyoka, who is the next president of the Republic of Kenya. Na tumekuja hapa kutangaza maneno mawili tu alafu sisi twende zetu. Tumekuja kutangaza kwamba Mombasa County, mjue Kalonzo Musyoka ameingia na ameingia kupitia Changamwe. Sasa watu wetu, watu wa Changamwe mnashika Kalonzo mkono, mkono sawa sawa. Jipatie wapa wapa wapa. Wapa. Sasa nikisema wapa, useme kazi, kazi bila wizi. Sawa sawa. Wapa. Asante sana. Huo ndio msimamo wa chama cha Wiper. Sisi tunataka kufanya kazi, kufanyia Wakenya kazi, tuondoe corruption ambayo imezidi katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi na kwamba the only president ambaye atakuza ufisadi Kenya yetu ni Steven Kalonzo Musyoka.